Sema moja, namaanisha kwamba tupo sehemu moja kikazi. Yaani yeah. Tupo sehemu moja kikazi. Kwa hiyo mwenyewe unaona manjonjo yangu pale napiga tarumbeta hivi na hivi ndio fani yetu. Siko pale bendi koi. Na wewe ndugu yetu anakuja kuwakilisha ana baya. Unategemea kuona pambano la namna gani ukimtazama ndugu yako na mpinzani wake? Na nategemea kuona pambano zuri kwa sababu bondia anakutana naye ni bondia mzuri na yeye mzuri kupita anaokutana naye. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba Swanga kajiandaa vya kutosha. Kwa hiyo inshallah tuje kesho hapa Masaki tuangalie kwamba kitu gani anachofanya, lakini naamini katika 100% kwamba Swanga atafanya vizuri. Ashraf ni bondia mkongwe, kwenye moja ya bondia wa Kongo kwenye heavyweight, lakini amesema anamjua vizuri na ameshamsoma. Mlivyokuwa mna train naye, ni nini ambacho mlikuwa mnamwambia kuelekea pambano hili? Kwamba kweli Ashraf bondia mkongwe, lakini Haruna Swanga ni bondia chipkizi na ile mzuri. Kwamba ngumi haijaanza leo wala kesho, kwa sababu katokea katika ngumi za amacha. Alikopo anashika katika ngumi za timu ya taifa ya ngumi ya Tanzania. Kwa hiyo tuseme sio bondia mnyonge kama nafikiria yeye ni chipkizi, ni bondia mzoefu. Kwa hiyo mimi na imani kubwa kwa sababu hizi ni ngumi na ngumi hazina mwenyewe. Kwamba naweza nikaamini kwamba Swanga anaweza kufanya vizuri kwa sababu nimekaa naye karibu. Alafu hata hivyo Ashraf namjua na Swanga naye anajua na Ashraf, basi tunaweza tukaona kitu kizuri kinachofanyika hapa. Pia kuna pambano kubwa la ubingwa WBO, Hassan Mwakinyo na Patrick Alotei. Unaliona ni pambano la namna gani? Mimi sina cha kusema kwa sababu mimi hapa nimekuja kumsupport Swanga na yule Mtanzania mwenzetu Hassan Mwakinyo, basi tunazidi kumwombea Mungu afanye vizuri. Inshallah na naisi anakuja kucheza Tanzania aweze akatuangusha atashindwa. Tumuombeeni dua Tanzania zetu aweze kufanya vizuri. Mashabiki wa Selemani Kidunda? Jini, unajua kusema Selemani Kidunda? Jini mkata. Jini makata. Wao waona mbambamba na imani kabisa mashabiki wangu wanataka kuona ladha kutoka kwangu. Lakini naambia kwamba mwaka hawezi kukaisha bila kumuona Jini anafanya mambo yake. Wamenituma amesema ukikutana na Jini mwambie vipi kuhusu Asemele. Ulituahidi marejeano ya pambano hilo baada ya kutoa sare. Hatua zote zimeshaanza. Tunawasikiza mapromota. Yaani kwamba mimi nipo tayari kivita saa yote wakati wote. Simona wana wamekuja kama hivi. Na naamini kwamba hilo nasema mimi kutoka moyoni kwamba mtu asioamini naamini. Inshallah tu Mwenyezi Mungu. Tulieni mapambano afu wenyewe watachokiona aweze wakaamini katika macho yao. Mara pia asemea atapokuja bonge. Nasema ninachokiongea mimi ndo namaanisha. Na siku zote sio nikaongea kitu ambacho sina uhakika nacho. Kombe Mungu promoter atokea weke kazi. Watafurahia. Shukrani. Asante.